kumrudia Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe madhambi yako yote. Kuna mganga hapo chini bondeni. Kwa mganga ukienda kumaliza madhambi yako yote yanakwisha. Na wewe unakuja kuniambia habari kama hizo? Tena katika mwezi huu mtukufu, una akili kweli wewe? Sitaki. Na nilishakwambia sitaki. Sitaki kusumbuliwa. Sitaki kufuatwa. Wewe ni mtu gani? Unaelewa kweli wewe? Silaumia ni kiasi hicho. Kama lishatokea lishatokea tu. Mnakosea nini jamani? Eh? Yaani mnaamua kunifanyia kitu kama hicho tena kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umekuja mwezi mbaya. Sasa nitamisaidiaje? Taweza masharti ambayo nitamipa. Ni kweli mama, unachokiongea ni sahihi, lakini mama, hebu tazama, hiki ni kipindi cha Ramadhani. Inatakiwa tufunge tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa tufumbe macho yetu tusione mabaya, tufumbe masikio yetu tusipate kusikia chochote kibaya. Alafu pia tumeambiwa tu hata midomo yetu tuifumbe, tusipate kuongea maneno mabaya mama. Ushasikia? Hapa tulipo pia tumesahau damu. Umeshasikia? Inahitajika turudi pale tukachukue damu, tumtoboe moyo wetu tukoe damu. Tutimize masharti ya watu. Afu tena unaweza kusema nimeoa mtu mzima na kama umetoa nia thabiti ya kurudiana na Mungu, basi Mungu pale pale anaweza kukupokea na anaweza